Habari za saizi wakuu. Wewe bwacha salama, hebu jielezee bwana kwa kifupi. Okay, naitwa Isaac na miaka 22. Ni mtoto pekee kwa familia kitajiri. Wewe. Hebu elezea ulichokiandika kwenye CV bwana. Kwa CV jamani. Hii CV nimeileta muda. Si, nadhani mmeipitia. Mimi simeangalia. Sawa, hebu elezea. Kwa kifupi, si umeandika wewe? Hebu elezea. Kaka, sisi wote ni wanaume niwe mkweli. Sawa. Mimi hapa mna kitu nilichoandika. Hey! Mimi nilimpa mtu wa stationery. Kwa hiyo sasa kumbe tunaajiri stationery, si ndio? We are not a form. Sio stationery brother. Yaani hivyo vyeti ni vya kwangu, vyeti kweli ni vyangu. Ila mambo yalikuwa mengi, kazi nilikuwa naomba sehemu nyingi, vitu sawa. Kwa ndo kampa niandikia, yaani mimi ndicho mpa ni jina tu, mengine amemalizia yeye. Kama una mambo mengi hizi kazi zetu ataziweza. Maanake wewe tu una mambo mengi. Mkiniajili nitakuwa mwaminifu, nitakuwa wenu pekee. Sitowatenda solemu. Kama umeweza kuwa na mambo mengi, sisi ni nani sasa tukae wenyewe? Na hivyo ni CV. Umu ameandika vitu vingi, kama sio wewe sasa labda utu plum. Umu naona amesema unaweza kurusha ndege. Ndege? Ndege hapa atakuwa amejiongeza ni mwongo. Mimi ndege siwezi. Haya, hapa ameandika unaweza kusoma na kuandika. Kusoma na kuandika naweza ni kweli. Na kuna hili naona ka bold hapa akasema unaweza kufanya kazi bila mshahara. Hapo umechangaa CV ndugu yangu. Hicho ndio siwezi. Na hichi ndio kitafanya tukuajiri. Kufanya kazi bila mshahara. Nifuteni huko. Asante nifuteni. Ngoja nikaangalie kingine. Unaweza kufanya kazi bila mshahara bla? Ndio kilichoandikwa hapa tena wamebold. Sisi ni nani tusikuajiri? Kazi bila mshahara. Kweli CV za kuandikiwa mbaya. Wewe blaza kawaida kweli ufanye kazi bila mshahara. Sasa nataka nikuje kufanya nini hapa? Jicho lako tulikuwa naonesha wewe unaweza kazi bila mshahara. Na passport hii inaonesha wewe. Basi ngoja niangalie hata hivi vyeti. Itakuwa vingine nimesema. Hey! Ngoja nikajipange tena bla. Ukajipange vipi bwana uingia kazi anza kazi saa hizi? Bila mshahara unaweza. Fanyeni vigeni. Uko vizuri, inaonekana uko vizuri. Hichi kigezo kimetuvutia. Tusinge kupigia simu. Unaweza kazi bila mshahara. Ni watu wachache sana. Sana. Wale ni wachache. Kwa chukua uniform hapo. Tukuetie. Ngoja kwanza. Bado. Ngoja kamalizie masomo kwanza. Sasa kumbe ukoje amaliza masomo? Sasa.